Pepe wa Gwana ni Tropicom TV. Hapa hivi na tuko naye X-ray kwenye ndani ya nyumba sasa. Yeah. Mambo vipi X-ray? Perfect manzi. Manzi, kuna vile by the way mmenyamaza kidogo, maybe unaweza tuambia umekuwa up to what? Nimekuwa nikita quick break, nimekuwa nikifanya madogo pia kuna come through. So far ndanga za kidogo kungoma in the next like 2 weeks. Hapa ndio kungoma zitakuwa na kama consistency itakuwa kama kawa. Na tukiongea mambo ya music tunapata kwamba kuna wale ambao nimekuwa umeanzia na wao kina KRG walitumana Maddox aweze kuendewa pale hivi aweze kusaidiwa. Maybe ulifanya follow up juu alikuwa one of the crew members wako. Nilikuwa tu for the internet, nilikuwa tu club chasing tu, but haikuwa kitu yote ni happen. So KRG tu alikuwa angalizi na mapiar zake tu. Sijui kama wali reach out, sijajua bado, but sidhani kama wali reach out. Okay, but sasa kuna huyu crew mwingine anaitwa Audio wa Muranga. Maybe mnaongeanga na Audio wa Muranga, mko in contact na yeye, maybe anaendelea aje? Tunaongea kwa fiti hapo poa kabisa. Tumefanya tena ngoma ina come through bado. Sasa hivi ile tunaongea Gegeton ni kama yani imefunikwa na Abanton. Unaweza tuambia aje, maybe kuna zile lesson mlisomanga kama wazilishi mwenyewe walikuwa mnafanya Gegeton? Gegeton ndio. Gegeton ndio. Ni kwa sababu kuna kudade si Gegeton. Si Abanton. But in terms of it, sahi Abanton ndo inasikika sana kushinda Gegeton. Kama kubwa gani kushinda kudade? Kuna kina Madi wamekuja nayo kina TPCG. Hakuna ngoma kubwa kushinda kudade mwaka. Haya. Going deeper talking about relationship, maybe unaweza tuambia relationship inakupeleka aje? Relationship iko poa bado, iko fiti. Iko fiti. Na pia tulikuwa tumepata msanii Bien alikuwa amesema despite kuwa na girlfriend yake alikuwa amesema makrash wake ni kinasinzia na Dems. Maybe wewe kuna wale wasi unaochecking hivi unasema guy hii mali nikaipata hii inaweza dingiza mbaya. Hapana, mimi crush wangu ni demu yangu. Okay, imekuwa fantastic moment with X-ray himself. Thanks manzi kwa come through na tunaomba ukampia days zingine tufanye nayo mambo. Lazima. Shukrani bro.